Mungu yu mwema. Mimi nilikuja nimechelewa na kwa hivyo nilikuwa niko tayari kuongea huko mbele kwa sababu dada yetu akiongea nilikuwa nimemwambia muite baba. Watu hapa anataka kuona baba. Si ni kweli? Na kumsikiza. Mimi father nakushukuru. Kama kweli ukiwa umeketi pale mara ya mwisho kuonana ni miaka 26 iliyopita Kimangao Parish, naomba tu nikubali nikusalimie na mkono. Hii inaitwa spiritual connection. Kwa hivyo yale ambayo yametuleta leo mengi tutazungumza Busia Stadium. Lakini furaha kurudi sana tena Busia. Ningekuwa na kikundi kikubwa lakini kuna msichana moja amechukua amenyakua mamlaka isiyo yake, ameitwa County Women Rep. Anaitwa Jacinta. Sema mama mtoto mdogo ametoka Mwingi na usiku. Na MCA. Na MCA kutoka Kitui County. Na huko kumemilikiwa na baba. Watu wote ni Azimio la Umoja One Kenya. Jana sikujua tunakuja kanisa Katoliki Mundika. Jana wa magharibi kwa jina Norman Kingo. Mnamkumbuka? Hata alikuwa amesahau Kikamba lakini jana nilipata anaongea Kikamba ile very straight kama ya Mukuki wa Olendama. Yeye ametuma salamu zake kwa sababu tunakuja huku. Walikuwa na kikao kikubwa kabisa Machakos Diocese yote, na Machakos Diocese inawashirikisha pia Makueni County. Kwa hiyo anakusimamia county mbili. Ile umati niliona Komarok Shrine jana sijawahi kuona Ukambani. Na kwa hivyo mjue kwamba Wakristo vile vile wana jukumu la kuombeana na kueneza utu wa nchi yetu. Mimi sitaki kuongea, sasa ninaanza kupasukia hapa kwa kanisa. Father ndugu yangu Kioni amesema kama tumekosa tusamehewe. Tukiongea kule tutaongea mambo mengine ambayo mimi nitawauliza kama nyinyi kweli watu wa Busia ambao mlimpatia baba 87% of the popular vote. Na wengi wenyu mko hapa. Kwa hivyo eneo hili likiwa la Azimio la Umoja One Kenya tutazungumza mengi. Na nyinyi mko mpakani na Uganda. Wengine wenu ndugu Raila alikuwa ananijulisha wametoka hata Tanzania na mko hapa. Kwa hivyo mimi sitaki niongee kuliko hayo, ni salamu tu. Ukitaka ujue yale nimebeba kwa mfuko tukutane huko town. Tukitoka hapa. Kwa sababu mimi kusema kweli naona inji inaenda mbaya. Na mimi nimefurahi sana Askofu Kingo jana alisema corruption, ufisadi, uporaji vile dada mother anavyosema, uporaji wa kisiasa, political corruption. We have to say no. Na kwa kanisa muombe na mkatae kabisa katakata. Hapa Matayos constituency kutoka kwa mzee wangu ambaye alinifunza sheria, Amos Wako. Si anatoka Matayos? Yeah. Mimi nilijifunza wanasheria katika law firm ya Kaplan na Stratton, was a partner. Na kwa hivyo mzee Mudi Awori hata bibi yake anatoka huko Kitui. Kwa hivyo Busia ni kama headquarters ya Kenya. Mujipigie makofi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ndugu Raila, baba kuja, salimia kanisa. The name Mundika is beautiful. Nitajaribu nijue Mundika maana yake ni nini. Karibu sana.